jamii ya Wakikuyu ni milioni 2,400 ambayo wanakaa upande wa Rift Valley. Lakini wakati tunapea nyinyi kura one in the central province, jamii ya Wakikuyu ambayo wanakaa upande wa Rift Valley, hatukwatangi hata minister hata mmoja. Hatukwatangi hata PS hata mmoja. Na kama hivyo mtuambie saa hii. Lakini sababu wasiwezi kwenda kuchukua pesa kwa bank, kabla hujapeleka pesa bank, lazima upeleke pesa bank ndio uchukue pesa. Tutapea William Ruto kura kwanza, alafu taenda kwake baadaye, muulize yeye magazeti yuko namna gani.